Jamani, labda nisimame kidogo ili tunapoongea muelewe. Kwanza niwapongeze, mmependeza sana. Ya usio? Ya tumeenjoy vya kutosha sana, sio? Lakini na wazo moja. Jamani, muda wote tunakuja kuenjoy sehemu kama hii. Lakini kipindi hiki cha likizo mimi napendekeza kama tungejaribu kufanya mabadiliko, tubadilishe location. Unaonaje sasa weekend hii tutafute sehemu nzuri ambayo ni nje ya mji, tukaenjoy kwa pamoja. Tubebe vinywaji, tubebe vyakula, tukakaa hata kwenye msitu ambao una green ya kutosha, tukaenjoy vya kutosha jamani. Hilo wazo langu. Unalionaje? Hilo nalo nini? Sema umeniwahi. Mbona kaniongea hivyo? Jamani, kwa mimi nimekubali. Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu hata mwakani tutaishi nayo kama hii. Nafsi yangu huu msafara mimi siwezi. Imani, mke wangu mimi ni mzito. Ana kliniki yule. Mimi nafikiana na Bwana Joel hapo kuhusu swala la camping, lakini na mimi pia nina wazo langu ambalo pia lina support wazo lako Bwana Joel la camping. Nachotaka kusema ni kwamba tunaenda huko kwenye camp, tunaenda huko msituni, lakini hatuwezi kwenda kwa miguu. Nadhani hilo linaeleweka. Hatuwezi kwenda kule na kula nyasi, si ndio? Kipi nataka kumaanisha ni kwamba kwa kuwa juzi tu tumetoka kupokea mishahara kabla ya likizo hii, napendekeza kwamba kila mmoja wetu angechangia shilingi 50,000 ili mambo yakakae vizuri zaidi. Kwa hiyo mnaonaje? Mimi niseme kitu kimoja. Sawa. Mimi kiupande wangu swala la kutoka nimeliafiki. Ila hapo kwenye swala la michango mimi sina pesa ya kuchanga hiyo 50,000. Kwa hiyo mimi nisema tu kiufupi, sitochanga na sitokwenda kwa sababu sina pesa. Tutafanya kwa mtu ambaye ana uwezo. Kwa kama una uwezo tutakubaliana tumefanya hivi. Na kwa uzuri wake sasa kuna msitu mzuri na ufahamu vizuri, hivyo hapata kuwa na shida. Anyway, jamani, hapa kwenye kutoka hapo nitilie mkazo sasa. Tunapoenda huko kila mtu aje na bebe yake. Sio tunaenda huko mtu anakuja mwenyewe upo single kama mchungaji hapa. Njoo na baba mchungaji. Sio unakuja kama unakuja kanisani na magauni yako haya. Na mtoa wapi sasa huyo mchungaji? Huko kanisani kwenu. Ndio kipenzi changu. Leo usiku wapi? Naona umepoa. Usijali shoga. Darius yupo. Lakini leo uko busy. Ila siku hiyo atakuwepo. Jamani, unaonaje siku hiyo tukakutania nyumbani kwako? Si popote kando. Sasa jamani, naona sasa kwa kila mtu hapa kichwani kwake kumejaa maalcool. Sasa ni muda wa kuserebuka. Au sio jamani? Guys, kabla ya kuserebuka. Unajua hapa sisi wote ni watu wazima. Natakiwa tukubaliane. Unajua haya mambo tunaongea sisi. Na sisi wote ni watumishi, si ndio? Yes. Tutakapoenda kule camp, wengine tutaenda na wake zetu. Tutaenda na kichepuko jamani. Chepuko. Basi fresh tuserebuke. Sasa tunasubiria nini? DJ, acha wale basi.
Wewe Darius wewe. Na mdo Darius michuleshi kweli. Darius! Oya, twendeni wanangu. Sasa tupende kata wazo kwa kuna kesho baba. Waache wamalizie. Wamalizie nini bwana? Tengo maji na. Basi tayari. Sasa vipi ni Nani ndani? unajua nini? Mimi na Dot tunapendana sana. Mara nyingi tunapokuwa pamoja, yani kama penzi letu limeanza jana. Wewe mpenzi wangu. Nakapika hayo. Majungu wewe, umeona sasa majungu kaanza majungu mzee. Anaanza majungu. Tu hapo. Kwa maana Wewe bwana, tunafanyaje bwana? basi unajua kwa klabu. Ndogo kuna vitu vingi basi. Ndio muda kulala. Ndio. Fresh kwa mate. Kwa kawaida fresh. Harakati nini? Fresh vipi harakati? Fresh sana mwanangu. Sema nini? Jana tuliingia club. Sio kwa mtungi aje, kwa hiyo tumechoka. Nadhani kama kawaida unajua mimi nilipopea. Baada kila siku kama Jumamosi. Unajua umri ujana huo mzee. Lazima tule bata. Hapo ndio hivyo na mtoto mzuri kama hivi. Nilipomisi safari mpaka naisikia tunachelewa. Unizidi mimi nilipomisi kupeana mapolini. Yaani mnawaza uzizi. Mtakuja mng'atwe na nyoka huko mapolini. Bora uambie. Kwa nini upendi? Hata kama ndo mapolini. Sasa upo unaenda kufuata nini zaidi ya kuenjoy? Baby, si utanipewa kwa mapolini. Wewe tena. Nisha kwa kitu yangu. Hata angane na kupa. hapo sasa. Kuna watu tunaenda huku hawana mademu, hawana mabwana. Naonea huruma. Tatizo hilo. Mage, Matwanji, Blaza Maiko pale. Msituni kuna upwilu. Jamani. Msianze kutusema sasa, huko ni kusemana. Sawa? Mimi mwenzenu hapa nipo single na na enjoy. Labda huyu Michael. Sema tupo single na tuna enjoy. Sawa, lakini mimi binafsi yangu kama huko tunaenda huko, mimi ni kula tu basi. Yaani hapo mpo single tu hao wawili. Matwanji na Michael. Mimi binafsi yangu hata sipo single. Baby wangu karibu anakuja. Yuko wapi? Sema yule mume wa mtu jamani, mpaka age vizuri kwa mke wake afu anakuja. Mume wa mtu. Jamani mbona anacheka? Hata sawa. Jana ilikuwa zamu yake lakini leo sasa zamu yangu. Yuko pamoja kwenye ulimwengu. Ni mapolini nakwambia leo miuna. Sasa yaminisha anakuja afu kule ugande kafutari. Lakini jamani mimi niko na wazo moja. Unajua hao kwa nini? Sawa? Shantifa tutamkabidhi bwana mkubwa hapa Michael, Matwanji nao itakuwa pia yao. Mshindwe na mlegee. Sijaje kutafuta wanaume huko.
Sema nini Bomba? Umezungumza jambo la kizazi sana. Mtumishi, siku moja unatakiwa ulegeze na wewe bana. Sio hivyo, unakaza sana mamangu. Hamna brother. Namchukulia kama sister tu. Tu. Michael utakuwa lini wewe? Michael. Kama ndevu zinateka huko tu. Masala safiri. Watu wamekuja bibi wangu. Walikuwa wameanza kunicheka hapo je. Bibi wako aje? Yaani nikaboeka hapa bala. Usijali, nataka tushaziba mdomo. Kwa nimekuja mwenyewe. Sasa nakuachaje zichu wangu uende peke yako? Nashangaa. Ungewezaje kuniacha mimi nikaenda mwenyewe kule? Hapo kwenye nishaanza kunichagulia Mungu. Itoka ndege ya Matwanji. Kaambia mimi Matwanji zote type yangu. Matwanji dogo huyu? Kidigidigi huyu? Ninakwambia sasa size yangu, bibi wangu anakuja. Sasa wazi yako bwana. Wazi yako. Wewe shikaje? Kwa hiyo inakuwaje? Maana muda unaenda. Bomba la nambari. Halo. Mwanangu sina kusubiri wewe. Upitia hapo kwako. Basa. Oa. Kasema tumpitie kwake. Kupitia kwake basi tunapata taarifa. Mbona mbona tuweka sana wazee? Lazima tupate kwake. Ndio mkubwa. Bangia tumie hivyo vipi? Usiwasia hapa. Mwenye kupiga gani hizo ziniletea Doli? Sikia watu wako hizo pigo mimi si mind hizo unajua Mwenye mamlaka kwenye kile changu mimi ni Doli peke yake. Si wengine hizo. Angalia wengine tumie hivyo vitu bwana bro. Wewe bwana vipi wewe? Niache na starehe zangu. Hamna jamani hapa hamna ya kurudia tena. Jamani sikila mtu na starehe yake. Madude kama wewe mtoto basi nyumbani bwana nini? Wewe baki nayo mwanangu, huyu bodyguard wangu, bodyguard wangu. Zero distance. Bodyguard. Hello. Bodyguard. Kulia. Zero distance. Kama Ulaya.
Ajona tajiri. Unataka jamani? Jamani, mchungaji anaenda kwenye gari. Ninaomba ruhusa baba. Wewe ndo kazi yako leo baba. Kuja kuna leo kazi yako beba vipi? Babangu nasumbua sana. Mimi nambeba pembeni. Uweke kamera nyuma wazee. Kapu ya kula hapo. Katika bola yake gambani. Wewe. Kama ya kula kwa Mwanangu tumeshafika ni maeneo matamu sana. Yaani mandhari fulani kali kuna watu wazuri. Poa ndo kucheki. Eti jamani, na mfuko wa Magufuli kulikuwa na Wali umepata kula huko. Maana umeanza na juisi. Sasa vipi? Jamani tayari. Bora unaingia mazingira kama mazuri. wewe wananiliu. Umeona mwanangu, siku nyingine sisi tukikuita unajua unatuchukua hapa. Sisi tunaenda tu huko mara moja kama wiki moja hivi tutakuwa tumerudi sawa. Poa poa ndugu yangu. Wewe usio na beba unageuzia au sio waveta mwanangu? Kizazi asante. Oe, jamani tumefika. Testuta. Wapi tunaelekea? Jamani ni huko. Sawa? Tubebe mizigo tuelekee huko. Haya ndo mambo ambayo siyapendi ya Dali usiku. Unapoona wengine tumekaa acha na hayo mambo basi. Wengine tupendi hii moshi. Hapo ndio umeweza kunifuatilia unajua? Sio kufuatiliana brother. Hivi vitu za wapi si mzee? Kama stare zake. Sasa mimi nikipata sema unakuhusu nini sasa mzee? Usituvutie karibu na sisi. Wanangu kuja huko polini. Alafu mnaanza kugombana. Ndio nini sasa? Sikia. Sikia kiongozi. Mimi simuelewi. Simzao kutoka nyumbani alipotea maisha yangu. Mimi stare zangu. Nikikuwa karibu na mimi kutumia mada yako bwana. Begeni kwanza jamani. Sikia mpenzi. Mimi mwombe Mike, sitaki kufuatilia maisha yangu. Wewe ndio mwenye dhamana maisha yangu. Mbona hivyo? Sizingwane bwana. Njia iko wapi hapa? Huko. Tunaingilia hivi. Tunaingilia hapa. Ya, hilo ndio jambo la msingi. Wewe na uhakika. Hapa ni kubeba mizigo, kila mtu abebe mzigo wake.
abebe mke wake, kama kumbeba kachoka, tunaenda kwa stuta. Ndege tulikuwa wapi? Sawa. Wewe unaniambia Zamzam tuache vitu vyao. Hapo brother sio staarabu, pita nayo mbali basi. Tena nini? Moshi bwana. Kaa mbali babu. Kaeni kwa wengine atakuti sasa. Sikilizeni kwanza, acheni kubishana, bebeni mizigo. Wote maboya, kwa hata mtu kunishika mimi. Achana nao. Sawa. Kachukua begi kwa hotel zetu. Jana habari zenu? Safi mzee, shikamoo. Shikamoo. Unaelekea wapi? Sisi tunaelekea kwenye msitu wa Nambiga hapo. Tunaenda refresh mind kidogo. Si unajua tena msimu wa likizo. Nyinyi huku ni wageni, ningelipita kwa kiongozi akaenda kuwapeni taratibu. Uongozi upi tena mzee? Sisi wa Tanzania wageni, sisi tumetokea nje ya nchi bwana. Wageni Sio Tanzania mzee wangu. Ni kweli, kwa sababu huko mnakoenda sijawahi kuona mtu huko anakwenda na kurudi huko. ndio umeona sasa. Tena na kurudi. Jamani, hebu msikilizeni huyu mzee. Mbona mnapo? Unaweza kufanya basi kama Paroko, bana wewe twendeni bana. Tunaelekea wapi jamani? Tunaelekea huku mzee. Zamani Mzee chanaye bwana. Tuendeni kwa nani? Muda. Dingi. Ni hivi. Wewe pita na kwako mzee, tuache sisi babu. Wewe nini msikia wakati kushaisha babu? Wazee hawakosei jamani. Siku hizi Kijana wangu asiyesikia la mkuu uvunjika guu. Haya. Hebu nenda huko. Achana naye. Hapo usingine usituzie kauli ngumu kama hiyo. Unajikuta umezeeka sana. Penzi tunasema bwana tena wazee. Tunapoteza. Ya tungemsikiliza mzee jamani. Tungemsikiliza. Basi wewe msikilize mzee ndio baki. Msikilize mzee rudi. Ni karibu na kijijini. mwanangu vipi?